kwa niamba ya Wakenya ni kushukuru kwa sababu ya kunirudishia kazi. Ya pili ni hakikisha ya kwamba eno ni mor niguo. Eno tiva kwa ni mor. Ni hakikisha ya kwamba hii soko miezi mbili tutakuja kuipeana. Na ni sisi watu wa hapa tutafanya kazi kwa hii biashara. Ya mwisho, Your Excellency, kazi ya affordable housing, kazi ya soko, kazi ya kurebesha makao na miji, tutatuanga hiyo kazi, na reu newera. Gide tiguo, na tusikane sisi wote, na viongozi wetu wa Murang'a, ninawasihi wafanye kazi wakiwa pamoja. Asante. Iko chai. Huyu mama anasema iko chai kwake. Tutapitia kwake. Basi asanteni sana watu wa Ndonyoshege. Tunawapenda sana. Mwadhani ya muradhime. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Mungu, God bless you. Watu wa Ndonyoshege hamjambo? Mukorogo mukenetio? Mimi Your Excellency nataka kukuambia asante. Kwa sababu kwa mara ya kwanza tuko na rais ambaye ako very deliberate na mambo ya job creation kwa vijana wetu. Umetujengea TVET across the country. Na mtazamaji, ni ruhusu nikutize tena kwa hivi sasa. Tunarifiwa kwa Masetu Lale yuko tayari. Mtazamaji, ni picha za kipekee nyumbani mwa Jimmy wa Njige za usiku wa kuamkia leo. Hali ilikuwaje? Masetu Lale anatupeleka ndani ya nyumba ya Jimmy wa Njige tuone hali halisi. Kwako Masetu Lale. Na asante sana Lulu Hassan, mtazamaji, samahani kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini hivi sasa tuko nje ya nyumba ya mfanyi biashara Jimmy Wanjigi. Hapo awali tuliweza kuingia mle ndani, lakini kulikuwa tuna hitilafu ndogo ya kuhusu vile tunapeperusha habari hii moja kwa moja. Lakini hivi sasa cha muhimu ni kwamba familia ya Jimmy Wanjigi, kama unavyoona hapa, marafiki na vile vile mawakili wako hapa, na kulingana nao ni kwamba kulikuwa na msako ambao ulifanywa usiku mzima kuamkia leo, na kwamba msako huo kulingana nao haikufuata taratibu ama kanuni za sheria, kwa kuwa kulikuwa na uharibifu mkubwa wa mali. Na hivi sasa tu pengine tumsikize tu kutoka kwa wakili na vile vile familia, na
vile vile tunaweza kuona kwamba kunaye kiongozi wa chama cha na Kenya Martha Karua, tutakuwa tunasikiza kutoka kwao, lakini hivi sasa pengine tuanze naye. Tumeweza kuona kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao waliweza kufika hapa, lakini tunaona kwamba familia vile vile wako na mshangao mkubwa. Hebu tueleze tu kwa wajibu wako kile ambacho